Karibu Neka Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share. Bana, nakwambia safari sio kifo, lakini tuliposindo kifo kilipo. Of course, no story ambayo sasa hivi imetokea hivi punde. Kama ulikuwa ni msafiri unaelekea Tabora, of course mabehewa 6 ya treni ya abiria ilikuwa ikisafiri kutokea mkoa wa Kigoma kuelekea mkoani Tabora mpaka Dar es Salaam yameanguka katika eneo la kata ya Malolo iliyopo katika manispaa ya Tabora. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Tabora ACP Richard ambao amesema kuhusu majeruhi na vifo bado linaendelea, jeshi inaendelea kufuatilia kutokana na abiria wengi kukimbizwa hospitali ya mkoa wa Tabora, of course ya Kitete kwa ajili ya matibabu zaidi. So treni imepata ajali. So kama na ndugu yako ambaye alikuwa anasafiri kutoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam kupitia njia ya Tabora, basi inabidi uweze kuwasiliana sasa hivi ili kujua hali yake ikoje, kwa sababu mabehewa karibia 6 ya treni hiyo ya abiria yapata ajali na majeruhi wengi wamepelekwa hospitalini, lakini bado hakujaripotiwa kuwa na kifo chochote. So ni habari ambayo imetokea sasa hivi punde. Utaendelea kupata taarifa kupitia hapa. Of course mimi naitwa Seba Tanzania. Yale ambayo yanajiri kutokea huko, basi nimetaja kuzuza hapa na kuendelea kupata taarifa zaidi, kipi ambacho kimeendelea huko hospitali na ni majeruhi wangapi ambao wamepona, na kama kutakuwa na kifo chochote basi tutaendelea kujuza hapa. Lakini hii imetokea huko Tabora na ni ya haraka zaidi kwa mchana huu hapa. Karibu Neka Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.